Edmond Mzasizia tuyande mzigo kwa tuwe sigome Nicholas okusangi wa mjinyolo mgombole machindi ulveni mlo kumkwata lubona nga sindo mkwano ni mchale Florence na Ruanga pano kwatu wa chidide Nicholas kugenda safari okunonya sente olu Florence kwe kuita mganzu wa je beza nyusemo sabate kira kaya ni mune matibaina senza kena mlojo nakama mna yezo ya lojo wa shito ziwanzi mungu wami tali iwe kapu weri umtoa kuwanza sige kunojo mungu nyongreza kukwene kupa na mfu nebili kino chinyezi za baganda wa Nicholas ni wasibila muzigo ni wakubila mkanda wa wesimu afeo mchalo wa jela vile kuna echa koze ngano wasibide mkusaba bile zore gulo wakutusa kusaba bile zoku macha polisi ya kurokta wetu kidoku bagulida tusaze utu vile wano uluwe songati umukazi yewe tutu use wanunganzi mna mauli angami wasibide mkusaba bile ezere chigo niranga atekeza ngewe ya uka neda ni Nicholas wabula vino weda wikenda maso nga bulio mcha sanga chayogeda ilanga wachala bagamba ndiyo no dembe lio kola chaya gala atenga wami watekezeza ndiyo ni yako ze jogo kwendila mzigo kwa msajja wadembo kukenda na kufila na kolo kono msajja tamu anjula kako wako ila tamanyi kidu wano kwa lese ya mwanjula unate wali kwa ya anjula Aba mbatu sana kugamba ante wabili wano wasoka kwa ukana ni bagenda kupolisi. Atoliva nyumani wadinga naga ni chisinzo kubeo unisaye Nicholas okutunde gali ye. Nasa sule nsimbizo upangisa tena Ruanga. Nasa lawa kuendila muzigo gwe. Ya tunde gali nasa sule njuda mbadamu wezanga nubu ya mikumobairo mani. Beraya kamaleo wiksi bili safari. Polisi yoku kroktawe menye kufulu. Sanza wabili wano watu dekubuliri. Wano msasiza wadasobe duwa tegeze zanti ye nanyi ni mkazi. Nga ya muka mbanga wataina msajia nga wadamu weza nesente zokupangisa nga noku jamu ziko kuno ya mwesente mwade ilanga ya wadamu lete dimazi wabula nga yehu nyecha mtu seko nindeta mazi natusa wapaganda wawiwa mderiki nansini kamo nyumba nasiba uo amazo siba uo nateka kukufulu kimusanzi eze chigulo izono mwa sente ila mbade ndo uza mtu wali wange mwijega wange mwe nyumba bama anje sente ni mwe mtu wali kumineji bachila nalanga agamba nti yao kana deni Nicholas nga ya msula one muzigo nga ye unyenso nga ye msibi ya konga agamba nti msasizigwa ya gala nga ya mazi na ukumula ganyina ukana tuwa ya ukana ila nagamba situ kamunjwa vila agende andeka munju olivanyi batu wali doku polisi ya Kurok Tower elu tu sena osi Susan ya lupo na wala gira uliomu ye nyonyoleko wano nalanga akasizanga Nicholas sibu ya mkowa ya chindu ya chimtisiza. Sibi na mkowa wanaenga mbade na hii mkazi wa umaze mwaka mekangu. Mwaka gumune chituna. Ate mtu wa sasa. Bo yao kana kofuno msaji ogenda uvu, akutwara uvu. Ena ogenda kumtwara. Mbwa vuzi doa neza sule nyumba na adamu nti msasizi ya wada alisa sula. Nga sende za mwa abadazi wa Nicholas neza sula yoko kubanga landri odi wawe kwa manyi. Wanukua na mtu alimulagane mama kugaga wala bilu jingu asiwa. Acha ni anie asa sule mwa. Oniyamba sene kwa tena nzuo loko ye. Mwajesia wa loko sende. Landri odi simu manyi. Babidi wano polisi babuli di misango jiwa gendo kubagulako o ni bagalirwa. You for two cases. Adultery, criminal trespass. It's okay. Tugenda basi ba. Nsamba Crash ya kusaki degule eno kulwabukede TV. Then from there